sisi Simba tunasubiri tarehe tano dabi. Dabi zamu yake. Leo tumemgongea bwana wake. Tumemlipia kisasi. Walo anamfunga kule. Sisi tumemfunga hapa. Tarehe tano tunamfunga Yanga hapa bado tunaongeza ligi. Nini kinawapa jeuri? Nini kinawapa jeuri kwa mfunga Yanga? Kumpiga shemeji umetupa jeuri, kumpiga shemeji umetupa. Nini shemeji? Yaani natupigia dada yetu. Yaani natupigia dada yetu Mbeya. Ameenda kumzalisha kwenye shamba la mipunga. Dada yetu. Kwa nini tuna Yenu ni nani? Yetu. Dada yetu tunamjua. Yupo jangwani pale saizi. Naimba nyimbo gani hiyo? Ah, gani? Piga dada, shemeji. Ah, ah, mashemeji wamepiga dada, shemeji. Ah, ah, mashemeji wamepiga dada, shemeji. Ah, mashemeji. Hiyo ndio nyimbo yetu tunayoimba kwa sasa. Hiyo ndio nyimbo yetu mpaka tarehe 5. Tarehe 5 hiyo ndio nyimbo yetu. Hiyo mpaka tarehe 5 ndio nyimbo yetu. Hatuachi na tutaimba. Tutaongeza siku tarehe 6, tarehe 7. Ndio tutaacha kuita nyimbo hiyo. Tutaimba acha bana. Usiku wa manane. Acha bana. Atanza wengine tutaimba usiku. Acha bana. Usiku ambaye hiyo ndio nyimbo yetu ndio tutaimba hiyo mpaka tarehe 7. Na atuache. Tukimburuza mtani hapa. Tunarudi Mbalali kwa shemeji kuomba. Ni kapu na magoli mangapi? Tutarudi Mbalali kuomba msamaha. Baada ya kumburuza shemeji hapa sawa? Tutakuja. Baraka na siri. Jia ni Baleke. Moses Fili. Bitu ya Kongo, bitu ya Kongo. Bitu ya Kongo ya kia goli hapa. Wapi Fili? Baleke wamefunga magoli. Fili, jene Fili. Moses Fili tulimisi sana uwepo wake. Moses Fili potolipo. I love you. Bado tunakupenda sana mashabiki. Tuko pamoja na wewe. Saluti kwake. Bado lazima tarehe tano wauwe. Hizo ni salamu za tarehe tano. Wajiandae. Tumeenda kujipanga. Lazima tumkalishe mtani hapa. Atake asake. Tunamzilishia. We sabiki wa Yanga. Wa Yanga huyu hapa. Huyu hapa. Wanaita semeji. Twende. Wanaita semeji. Kwanza tuzungumze naye. Kwa nini? Kwa nini? Sasa naitwa dada mimi taongea nini? Mimi naitwa dada taongea nini sasa? Mama taongea. Mama taongea.